Professor Wajackoyah amekuja hapa akaishia kwa sababu aliona haja fanywa justice. Yeye katika roho yake alikuwa anataka afanywe justice kwamba atawekwa na honorable former prime minister na deputy president honorable William Samoei Ruto on the same platform. Lakini hii maneno ya kumweka eti mnamweka on na Mr. Maure then ni kama ni kumwalalisha. So sisi kama supporters wa honorable Wajackoyah kama roots party, we are saying we are not going allow that. Yes, thank you so much. Any comments?